Naam, mwanakuwa Mwafrika katika kuangalia habari zinazoendelea kimataifa ni kuwa hawa wazee wa Yemen Wahuthi wameendelea kumkaba koo Marekani pamoja na Myahudi. Na kwa vita vinavyoendelea pale katika huo ukanda wa hiyo Mashariki ya Kati. Na hivi ninavyokuambia ni kuwa makao makuu ya IDF hapo mjini Tel Aviv au Yafa inavyojulikana hivyo, yamevamiwa na makombora kutoka upande wa Yemen. Na Yemen hawa wameendelea kufanya haya mashambulizi kwa taifa la Israeli, lakini na vyombo pia vya Marekani, na wanaonekana kumkalia Donald Trump kooni kweli kweli, kwa sababu Donald Trump aliingia na ubabe wake huu wa kuagiza fanya hiki hapa, ondoeni hapa hii, kama mnavyojua, na ubabe wake alivyokuwa amewaambia watu wa Gaza kuwa msipoachilia hao mateka nitaifanya Gaza itakuwa kuzimu, na wao Hamas wakamjibu wakasema kuwa tayari tuko kuzimu, labda kama una kuzimu nyingine unayotaka kutupeleka ndio utuambie tujiandae kisaikolojia. Ni watu wanaomvimbia Marekani, hili sio jambo la kawaida ndugu zanguni. Kwa hiyo ndio maana tukasema hii tunashangaa kwa sababu imekuwa ni piga ni kupige. Na watu wengi wanajuaga kuwa Marekani ni superpower ambaye hauwezi ukamvimbia na hauwezi ukamwambia, yani akipiga inatakiwa utulie, ukae kwa kutulia, vinginevyo atakuja akufutilie mbali. Lakini hii ni tofauti kabisa kwa Yemen, kwa sababu wao wanapigana na taifa la Israeli kwa sababu ya Wapalestina wa Gaza. Ingawa tunaambiwa kuwa Wapalestina Gaza wameandamana dhidi ya Hamas. Ngoja tutaifuatilia hiyo, alafu tuje tukupe taarifa vizuri namna ilivyo, kwa sababu unaweza ukafikiria ni Wapalestina wameandamana kwa wanaitaka Hamas iondoke, kumbe ni mamluki. Maana mambo yote yanawezekanika. Mambo yakishakuwa magumu, unajua upande wa pili, upande wa magharibi tena mambo yao the way wanavyofanyaga. Lakini kuna taarifa hiyo kuwa Wapalestina upande wa Gaza wanaandamana wakiipinga Hamas, kwa sababu wanasema eti yale majanga yote yaliyotokea yametokea kwa sababu ya Hamas. Lakini hayo yote tutayafuatilia, alafu tutawaletea taarifa kamili, kwa sababu sisi hatutaki kuripoti taarifa zilizotolewa. Tunataka tuingie ndani, tuchambue, alafu tuulete ukweli. Ndio maana hapa unakutana na habari ambazo hazijachujwa, ni habari ziko kama zilivyo katika chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika. Lakini sasa tunaelezea huko upande wa Yemen, kwa sababu kumbuka kuwa Marekani yeye makambi yake ya kijeshi uwaga yanapata nguvu kupitia anga, na anga hili sio tu anga tu hivi, lakini kuna hizi aircraft carrier. Ndio mahali ambako sasa jeshi la Marekani au hizi kambi za kijeshi za Marekani huwa zinapata nguvu, zinalishwa na hizi aircraft carrier ambazo zinakuwa zimebeba sasa hizi ndege za kijeshi, ili kumfanya Marekani aendelee kuwa na nguvu zaidi. Lakini hili jambo Mwajemi alishasoma mchezo siku nyingi. Kwa hiyo Mwajemi anachokifanya sasa ni kupitia sasa haya makundi ambayo ni mikono yake, ambayo sasa kwa upande kwa mujibu wa Wayahudi wanaita hii ni mikono ya uovu ya Mwajemi. Ndio maana unaona siku zote hata Trump hii juzi hii, baada ya kuwa ile USS Harry Truman aircraft carrier baada ya kushambuliwa na kuzamishwa na wazee wa Yemen, Trump alionya Irani, alimuonya Mwajemi kuwa ukiendelea kuwafadhili hawa watu na kuwapa silaha, mimi nitakuja nipige Irani. Na Mwajemi naye akamwambia karibu, unakaribishwa uje upige, lakini sisi hatufadhili hao, ni wao wenyewe. Na hivyo sasa ujue wamesanda, kwa sababu sasa huyu anatumia makombora ya hypersonic. Hawa wazee wa Yemen watumia makombora ya hypersonic, ambayo makombora haya hakuna taifa upande wa magharibi ambalo limeweza kutengeneza mifumo ya ulinzi ya kuweza kuzuia. Ndio mifumo inajitahidi, tunajua Israeli ana mifumo mizuri sana, mifumo bora sana ya ulinzi, kama vile Iron Dome, kama vile Arrows 3 na kama vile David Sling. Lakini mifumo hii imeshindwa kuzuia haya makombora, kwa sababu nimekuambia wamelipa kombora pale hawa wazee wa Yemen. Kombora lile limepewa jina la Palestine 2 hypersonic missiles. Sasa kumbuka teknolojia ya hypersonic ni mataifa matatu tu, China,
Irani na Urusi ndio wanayo. Watu wa magharibi bado hawajaipata. Wametamani sana wawe nayo. Labda huko mbeleni watakuwa nayo, sijui. Lakini sasa ndio maana unaona moja kwa moja Donald Trump akatupa lawama kwa upande wa Mwajemi, kuwa Mwajemi ndio anayefadhili hawa watu waendeleze haya wanayo yaendeleza. Sasa kama hawa watu wameweza kupiga mpaka makao makuu ya IDF, headquarters za IDF, kwa kutumia haya makombora, ambayo makombora haya yametoka upande wa Yemen moja kwa moja, kwa sababu wale hawatumii ndege. Marekani pamoja na Wayahudi wanatumia ndege, kwa sababu sidhani kama wana makombora ya masafa marefu kama ambayo Mwajemi anayo au hawa Yemen wanayo, kwa sababu wao makombora yao ni hizi nini tunaita ATACMS, kuna hizi Patriots, kuna nini tena nyingine HIMARS, makombora yao ya Wamarekani, lakini unaambiwa haya yanaenda kilomita 400-500 hapo. Sasa huyu Mwajemi ametengeneza makombora yanasafiri umbali zaidi ya kilomita 1000. Kwa hiyo ndo haya sasa ambayo yako huku upande wa Yemen. Kwa huyu Marekani pamoja na Myahudi wakiamua kutaka kwenda kupiga Yemen, ni ndege zinaenda, hizi ndege kizazi cha 5 F-35 ndio huwa wanaenda nazo kule kwa ajili ya kushambulia. Hata mnakumbuka Lebanon, Myahudi alitumia ndege kuishambulia Lebanon. Hakutumia makombora ya masafa marefu, hapana. Lakini pia kwenda kulipa kisasi upande wa Irani, pia Myahudi alitumia ndege za Marekani hizi F-35, na akatumia anga la Iraki linalomilikiwa na Marekani kushambulia upande wa Wajemi, upande wa Irani. Kwa ndio maana akawa amefanya hivyo. Kwa hiyo haya makombora sasa ambayo wanayo, ndio maana unaona Mwajemi, kwa sababu amejua kuwa, kumbuka kambi hizi za kijeshi zilizoko pale Mashariki ya Kati, aliyezungushiwa hizi kambi za kijeshi ni Mwajemi. Na Mwajemi na akaamua kudili na na Marekani. Angalia watu wavotumia akili, ndugu zangu. Mwajemi akaamua kudili na Marekani. Anadili naye vipi? Ni kwa kudhoofisha sasa vile vinavyolisha hizi kambi za jeshi za Marekani ambazo zimemzunguka pale Mwajemi, kwa sababu anasema ni kwa ajili ya usalama wa taifa la Israeli. Ndio maana unaona hata pia wanapiga pini Mwajemi asitengeneze silaha hizi za nyuklia, au asiendeleze urutubishaji wowote wa nyuklia. Wanakataa hilo jambo. Kwa nini wanakataa? Kwa sababu they know exactly kuwa huyu Mwajemi kama tutamruhusu afanye hivyo, huyu ni mtu hatari. Kwa hiyo wanasema kwa sababu ya usalama wa taifa la Israeli, ndio maana hawaruhusu Mwajemi aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, sasa Mwajemi naye ni mjanja. Naye Mwajemi akaamua sasa kuwa backup hawa wa Yemen, hawa Wahuthi hawa. Maana wanaopigana pale sio serikali ya Yemen, no, ni kundi la Wahuthi, wanajulikana kama Wahuthi, waendelee kupambana na Myahudi pale. Lakini akaamua pia kuwa backup hawa Hamas, na upande huu wa Lebanon pia wale Hezbollah. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona mfano juzi hapa ulikuwa kwenye mabadilishano kati ya wafungwa kati ya Gaza pamoja na Israeli, lakini kuna wafungwa ambao walikuwa ni wa Marekani ambao walikufa, by the way, na wanasema kwa hata hao waliotoka huko, wanasema hao wafungwa walikuwa wanauawa na mashambulizi ya Israeli, kwa sababu Israeli ameshambulia sana, na wafungwa hawa, kumbuka, wamewekwa maeneo tofauti tofauti. Ni ngumu sana kuwa trace ujue wako mahali fulani. Kwa hiyo wao Hamas walipochukua wafungwa hawa wa mateka, walipowateka mateka wale Wayahudi kuwapeleka upande wa Gaza, wakawagawanya kwenye familia mbalimbali. Sasa wengi wameuawa ni mashambulizi ya Israeli ambayo wanakuja kushambulia upande. Sasa washambulia mpaka mahali ambapo kuna raia wako. Kwa hiyo Wamarekani wale 4 ambao walikuwa wameuawa, sasa ndio Donald Trump akasema achilieni hao, vinginevyo tutaanza upya tena. Sasa tena tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 20 sijui, Israeli akaanza kushambulia tena Gaza. Sasa kumbuka hawa Yemen wao wanasema kuwa ili tuache kuishambulia Israeli iondoke Gaza moja kwa moja. Na Israeli na wao wanasema kuondoka Gaza ni undava huo, ni ujinga. Kwa sababu usalama wa Israeli hauko salama kama bado wale Hamas wako pale Gaza pale. Kwa kadri wao wanavyoendelea kushambulia huku, ndivyo na wao wanavyoendelea kushambuliwa kwa mlango wa nyuma na hawa Wahuthi. Kwa hiyo ndio maana unaona vita vimekuwa hivyo, yani kuna complications nyingi. Sasa inafika mahali mpaka
sasa huko Tel Aviv, headquarters za IDF zimeweza kushambuliwa. Donald Trump amekuwa akiahidi, kwa sababu yeye mwenyewe alifanya mashambulizi juzi hapa kwenye ukanda huo wa Yemen, hapo hiyo nchi ya Yemen, akafanya mashambulizi yaliyopelekea watu zaidi ya 50 kuuawa na watu raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya. Sasa hatupendi vita, hatushabiki vita, lakini tungetamani vita visiwepo, hii dunia iwe ya amani, lakini binadamu wameamua kudundana. Tufanyeje sasa? Tusemeje? Zaidi ya kuwaletea taarifa na kufanya uchambuzi kidogo wa mambo yanayoendelea. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.